Hello, mambo vipi? Ops, uko poa? Na leo tutakwenda kujifunza Python function ambayo ni mojawapo ya core katika lugha zote za programming. So in this video tutakwenda kuangalia in deep how unaweza kutumia function katika matumizi tofauti tofauti, lakini pia kwa nini tuna functions. Ops, utaelewa. So kama hizi video zinakusaidia, usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. So tuta navigate hapa kidogo kwenye folder la Python, then tuta click file, then tuta add file, then file la leo tutaliita function. Yes, utaandika hivi py, utaandika hivyo. Then hapa tutakwenda kujifunza function. So tutaandika hapa function. Function ni nini? Tutakwenda kuangalia hapa what is function. So before sijaendelea, naomba nizime kidogo hii ili isituchoshe kabisa. So tutakwenda kuangalia kitu cha msingi kabisa kwenye programming language zote. Kwa nini kunakuwa na function? Yes. Na kwa mfano rahisi kabisa wa mazingira ya kawaida, function ni kama vile unasema kuwa uko na industry. Sasa ile industry inafanya inadili na input kufanyia processing, then baada ya hapo unategemea outcome ya product kama output. So function tunaweza kusema kuwa ni kiblock, block of code, tunaweza kusema ni block. Yes, block of code. What's happened? Block of codes that perform a specific task. So tunaweza tukasema hivi kuwa ni block of codes. Yes, ni block of codes that perform, yes, tunaweza tukasema perform a specific task. So just imagine uko na kiwanda, na kwenye hicho kiwanda unakuta ni kiwanda labda cha let's say kiwanda cha kutengeneza mikate. So kwenye hicho kiwanda tunategemea kuwa unga labda ndio utumike kama input, then ifanywe processing within that industry, then baadaye tunategemea kuja kupata output ambayo ni mkate ambao uko very packaged kwenye mfuko yake kabisa. So tunapofanya processing pale tunakuwa tunasema ni specific task. So tunajua kabisa hicho kiwanda kiko kwa ajili ya kutengeneza mikate na sio kiwanda kwa ajili ya kutengeneza magodoro labda tuseme. So kwa function ops iko hivyo, inakuwa ni block of code ambayo ipo kwa ajili ya kuperform kazi maalum, na hiyo kazi unafaa kuidefine kabisa katika muonekano ambao tutakwenda kuona leo wote kwa pamoja. So ops kwa tunaenda sawa. So kwenye function tumeshasema kuwa ni block of codes, maanake ni muunganiko au ni kijikundi cha instruction ambacho kinafanya kazi maalum ambayo imekuwa define na wewe programming. So tunaweza kusema kuwa function inaweza kaa break, tunaweza kusema hapa function it's break, tunaweza kusema break down complex task into smaller or more manageable and organized. So
tunategemea tukiwa na function, maanake tu define kazi zaidi ya moja, lakini katika muonekano ambao unaweza kuwa manageable, yani user anaweza kumanage. So unaweza ukawa labda unataka kutengeneza labda condition za kuzidisha, labda unatengeneza condition labda za kutest user. Hizo zote ni task. Sasa the way unavyozidefine na kuzigroup into smaller manageable task ndio tunavyokusema kuwa ni function. So why tuna function? Why? Kwa nini ndio na function? Yes. Why function? Why function? Why function? So mimi nitakupa pointi tatu za msingi kwa nini tuna function. Ya kwanza kabisa ni reusability. Tukisema reusability, yani hii ndio core faida ya kusema kwa nini unakuwa na function. Why ni reusability? Manake write code once and using many times. So hapa unasema tu write code once and use many times. Yes, naandika kodi mara moja, then mimi ninachokifanya nakuwa naiita tu. Yes, naiita tu function njoo function plan hivyo. So hiyo ndio naweza nikasema kuwa ni moja hapo ya umuhimu wa kuwa na function. Lakini umuhimu wa pili ni abstraction. Sasa kwa nini abstraction? Sisi tunachohitaji ni kujua ni nini hiyo function inafanya, lakini sio umuhimu kujua kivipi inafanya. Sijui unanielewa? Yani iko hivi, abstraction it hide the complex detail but ina summarize sisi vitu ambavyo vinahitajika kwetu. Just imagine sisi tunahitaji kujua kuwa mimi nitapakia gari na litanipeleka mpaka ninapokwenda, lakini sihitaji kujua ni kivipi zile tairi zinazunguka mpaka nitakapofika. So tunaweza tukasema you only need to know how the function does, not necessarily how it does it. So manake si tunachohitaji kujua ni hiyo function itafanya nini. Either ni kucalculate, either ni kuzidisha, either ni kufanya configuration ya something else, but sio hiyo how configuration will does it. So sisi obs kwa unanielewa kuwa abstraction haidili na kuangalia ni kivipi function itafanya kazi, lakini inaangalia ni kazi gani inafanywa na hiyo function. Hebu piga picha, wewe ni mtu uko kwenye kiwanda labda cha kuchakata maziwa. Wewe unachokijua kuwa unachukua milki labda kutoka kwa hawa wafugaji, na ukishachukua ile milki kazi yako ni kwenda kuisindika. Sasa umechukua ile milki umekuja nayo katika industry, wewe unajua unachokifanya ni kuandaa input na kuipa mashine. So unachojua kuwa mashine itafanya processing na itakupa output ya labda hizo asas labda milk, lakini sasa sio kuwa ni kivipi huko ndani mashine ilikuwa inachakata hizo milk. Hizo ndio hivyo. Sasa hapo tunaweza kusema you only needs to know what the function does, not necessary how it
does it. Yes. Let's break here. So sisi tunachohitaji ni kujua tu kuwa function yetu tutakavyoitengeneza itaenda kufanya kitu kinaitwa kuzidisha. So kivipi itaenda kuzidisha, sisi hiyo haituhusu, ndio maana ya abstraction. Lakini nyingine inaweza kupa kama the last one ni tunaweza tukasema maintainability. Sasa just imagine umetengeneza kodi yako then ukapata error. Itakuwa ni easy to make bugs kwa sababu utaweza kuona the way umearrange vizuri, then utaweza kujua kabisa nilikuwa ninataka user register lakini naona kuwa user amefail. So ops kuwa nacho deal nacho naenda kudeal na function ya user registration. So ndio hivyo, ops inakuwa kitu kama hicho. So nafungua faili nyingine hapa tuangalie kivipi unaweza kudefine function. So tutaandika hapa fun1.py, then tuta navigate hapa, tutaenda tutaangalia kitu cha msingi kabisa. So namna kudefine function, cha kwanza kabisa kuna keywords, kuna keywords inaitwa keywords called def. Hii keywords inatumika kufanya definition of the function. So ninachokifanya how to define function, maanake nitaandika def, then nitaandika labda tunataka tu create labda greeting function. Naweza nikasema greet user. Unaweza ukasema labda greet user, then ukafungua then terminate. So baada ya hapa sijamaliza hiyo function na ndio maana unaona nakuchapa error. So baada ya hapo utakachokifanya wewe ni kwenda kuprint. Hapa tutasema labda print, then tutaprint nini? Tutasema labda tutasema hello, welcome to the Python function class. So hivi ndio namna ya kudefine function. So hapa nikirani nimeprint, nikirani ina do nothing. So kwa nini ina do nothing? Tunaenda kwenye kitu kingine cha pili ambacho kinaitwa function calling. Sasa function calling ni nini? Function calling ni kile kitendo cha kuinvoke function ifanye something kwa kuiita. So in other way tunaweza tukasema function calling ni function invocation. Manake unaiita function ifanye kitu ambacho umeiambia ifanye. So hii tutoe. So kwa hiyo sasa ukisema kuwa hello welcome to the Python function class, haijatosha mpaka pale ambapo utaamua kuita ile function. So kivipi unaita function? Kuna syntax ya kuita function. Cha kwanza ni function name, then unafanya hivi, then unakuwa tayari ushaita function. So hapa chini tutaita function, tutasema function yetu inaitwa greet user, then utafungua hivi. So mpaka hapa nishaita function. So tukiprint tunategemea kupata output. So tunaona hello welcome to the Python class. So hivi ndo namna ya kuita function. Kumbuka, baada ya kujua control structure vizuri kwenye programming language yoyote ile, kinachofuata ni kujua the way unaweza kutumia function. Kwa sababu gani tumesema function? Ni kwa sababu tunasema kuwa function inamsaidia user kumanage task zake
katika small manageable task. Lakini kumbuka, inamsaidia pia katika kufanya hizo maintainability, lakini pia inamsave time kwa sababu ataandika kodi mara moja na itaitumia mara nyingi. So mimi hapa nimeandika tu hello welcome to Python class. Manake hapa nilitakiwa ni print multiple times. Ni print hivi, ni copy this, ni double click hapa, ni copy hii. Nikisha copy hii, yes, copy then just printing, not that hii inatakiwa irudi mpaka, yes, ili kuondokana na hiyo error. Python haihitaji kuacha any space kwenye text editor yako. So hapa nimeprint 4 times. Nikiprint nitapata mara 4. Nitazipata mara 4. So sasa ni nini faida ya function? Tumesema unaandika kodi mara moja na unaitumia mara nyingi. So mimi nitatoa hizi 3 times. Then mimi hapa nitakuja kwenye hii function yangu. Then nitaicopy. Yes, nitaicopy multiple time. Then nitaprint hapa. So nategemea kupata tena mara 4. So hivyo ndo namna ya kufanya function calling and function definition. Remember that hii hapa juu ni functional calling, function definition. So function definition inaunganisha nini? Inaunganisha function name, lakini pia tutajifunza hapo mbele kuna vitu vinapitishwa hapa kwenye function. So hiyo tushamaliza function 1, then nita navigate, nitakuja hapa, nitafungua fun2, then tunaenda kujifunza kitu kingine kwenye Python, ambacho hichi tutakwenda kujifunza kitu kinaitwa parameter and arguments. So parameter ni nini, argument ni nini? Twende pamoja tutazijua wote. So parameter tunaweza kusema is acts like a placeholder, yes, for storing data. Tunaweza kusema kuwa is act like a placeholder for storing data, lakini sio data tu, is for storing data you want, yes, storing data you want to pass into function. So parameter, kama unajua variable, variable na tulisema is just like a placeholder. So ukisema pia parameter ni value, ni variable, lakini ni ile variable ambayo inapitishwa wakati una define function. So argument sasa ni nini? Argument tunasema a value passed when function are calling. So hiyo ndio argument. Yani argument ni ile value ambayo inapitishwa wakati unaenda kuita function. So leta tuseme kuwa tunatengeneza function ya welcome. Tuna define, then tunasema welcome, then unafungua hivi, tunapitisha variable inaitwa name. Hii ndio parameter, tunapitisha parameter inaitwa name. So hapa naweza nikasema hivi, name is the parameter. Then baada ya hapa, usisahau hapa inakuwa hivi. Then baada ya hapa tunakwenda kuprint
Yes, tuna print, tunasema labda hello, koma, tunapitisha ile jina sasa, name, then hapa naweza kuweka exclamation, then nikawa nimemaliza. So hivi ndio namna ya ku define parameter, lakini hivi ndio namna ya ku print. Lakini sasa baada ya hapa tunakuja kuita welcome, then unafanya hivi, then hapa tunapitisha sasa hilo jina, nasema labda taita tech. So hapa tutakuwa tumemaliza. So hapa juu tulichokifanya, tumefanya kitu kinaitwa functional definition, ambayo hii function ya leo imepitisha kitu kinaitwa parameter. So baada ya kupitisha parameter, tumekuja tumepitisha arguments. Arguments tumesema ni value ambayo inapitishwa wakati umefanya invocation ya function. So tukiprint hapa tutakuja kupata something invalid syntax. What's happening? Okay, print send hapa. No output. Why no output? Okay. Tuna print pamoja na variable, inabidi tuweke kitu kinaitwa func string. Tusimeweke function string, then ukiprint hapa tutapata kitu kinaitwa define welcome, then name, then print hello, comma name ni hii hapa. Then baada ya hapo tunafanya kitu kinaitwa functional calling, then tuna call function. Baada ya call function tunaenda tuna print. So tunapata hello data tech. So hivi ndio namna ya kuandika function. So umeona hapo tumepata error kidogo, ndio maana tukasema kuwa function inakusaidia kufanya maintainability. Sasa just tumeandika labda code without arrangements, tukapata error, small error, utahangaika pale ambapo hujafanya arrangement. So tumetumia function, tukajua kuwa wakati unaita function inabidi isiwe na space, manake haihitaji space. Kwa hiyo inabidi return back then uweze kuprint. So ndio faida ya kuwa na function. So hivi ndio namna ya kuita function, lakini pia ndio namna ya kupitisha parameter, then ukaenda uka print. Sasa just imagine una more than one parameter. Hapa nahitaji nipitishe labda na umri wake, take hapa comma age, then hapa nikija inabidi na pia niweke comma, iseme kuwa chukue comma, then useme kuwa ni 25. So mpaka hapo utakuwa umemaliza. So una print pamoja na umri wake. So obs tunaenda poa, na hivi ndivyo namna ya kuweka function pamoja na kitu kinaitwa function call, lakini pia na kupitisha arguments. So tunaweza tukamove tukasogea kwenye kitu kinaitwa types za arguments. Zipo za aina, kuna default arguments, lakini kwa mfano
ya default hii naweza nikafuta default argument, tunaweza tukasema div, then tukasema labda nchi ambayo tunataka tuone labda nchi, then tunakuja hapa tunasema jina ni sawa sawa na labda na Tanzania, yes, then hapa nafunga, then nakuja nasema print kama tumia function print, then function of print, then unaweka quotes, then unasema mimi natoka, then unaweka jina hapa hivi, utapitisha jina, utakuwa umemaliza. Hii ndio default parameters. Baada ya hapa sisi tutakuja hapa then tutaita function inaitwa nchi, then utakuwa umemaliza. So ukiprint hapa utapata mimi natoka Tanzania. So hii ndio default parameter, yani haina mambo mengi, haina variable, haina ile hii ndio default arguments, yani haina kuweka parameter then ukaja kupitisha argument. So hii ndio simple or default argument. Lakini pia kuna nyingine inaitwa keywords. Hii ya kwanza inaitwa default. Yes, this is default. Tukasema hii ni default parameter. Yes. Sasa hii kwenye default sasa tunaenda kuangalia hii ni A, tuseme labda hii ni A. Yes, hii ni A. Sasa tunaenda kuangalia B. Tunaangalia B ambayo inaitwa keywords arguments. Sasa keywords arguments nakwambia inatumika kupitisha majina, lakini pia inakuallow kuskip labda tuseme order, yani tuseme kwa inakuruhusu kupitisha tuseme arguments, lakini kuwa unapitisha without considering the order of that arguments. Yani iko hivi, umedefine function ukasema labda ni inaitwa labda child, then kwenye hiyo function una child 3, child 2, child 1. Sasa kwenye hii function nikija nikiprint labda tukasema tumeprint f, then tunakuja tuna print labda tunasema the youngest is, labda tukapitisha hapa tukaja tukafunga hapa tukapitisha labda ni child 3. Yes, labda huyo ndio tumesema huyo ni child. Sasa tukija tukiita function, kumbuka tumesema tuna parameter 3, sawa? Unaona hapa imeshakuwa active kwa sababu tayari tushaanza kuitumia. Kama unaona vizuri imekuwa highlighted, ukiangalia kama vile tayari tushaanza kuitumia. So tunaenda poa. Sasa ukija kuicall function, sawa, inahitaji upitishe parameter 1, 2, 3, child 1, child 2, child 3. So sasa wakati nakuja kupitisha, mimi naweza nikaanza hata na child 2, child 1, child 3. So keyword argument ni moja hapo ya argument ambayo haiconsider the order of that parameter. So kwa nikija hapa naweza nikasema tu labda nikaanza na child 1. Namna sasa ya kupitisha value unafanya hiyo, unasema tu child 1 ni sawa sawa labda child 1 ni sawa sawa labda na Ali, koma child 2 ni sawa sawa na Ben,
comma child3 ni sawasawa labda na nani John na nani, labda tuseme Ali Ben. Okay, let's say Zuena. Yes. So sasa wakati unatengeneza kitu kinaitwa hizi variable. Sasa wakati unakuja kupitisha value kwenye hizo function, yani arguments, haijalishi kuwa kama umetumia keywords arguments, haijalishi kuwa umeanza na yupi ukamaliza na nani. Cha msingi umeandika kwenye correct syntax, utapata yule unayemhitaji. So kumbuka hapa tusha call function ya child, then tulioiprint ni child3, na ndio maana ukija hapa kwenye arguments ya child3 iko highlighted. Kwa tukiprint tunategemea kupata result ni nini? Result ni Zuena. So let print tuone, tunakuja kupata hii ni ile function ya juu, then the youngest is Zuena. So youngest ni Zuena, tunaweza kuipa space hapa kidogo, then tukaja tukaprint again, tukaprint and tukapata the youngest is Zuena. Hiyo ni mtoto mdogo. So tutamalizia na kitu kinaitwa arbitrary arguments, lakini na false arguments. So tutaenda kuangalia hapa wote inakuwaje. So na hopes kuwa unanielewa, kwa sababu function ni simple kabisa. Function, you just define a function and then proceeding with what kind of function does. So tutakachoenda kuangalia ni kitu kinaitwa unaanza na stack, inaitwa arg. Hii ina receive arguments as tuple. Sasa tuple ni nini? Tuple ni row. Tukisema tuple ni row, maana yake ni a single row, sawa? So hii tunasema ina receive arguments as tuple. So tuple in other way tunasema ni rows. Kwenye database hapo mbele tutajifunza tuples, tutajifunza row ni nini. Kwa tuple ni a single records kwenye column. Tunaweza kusema ni a single records labda kwenye table. Yes, actually vitu kama hivyo. So kwa star argument inatumika ku receive argument kwa mfumo wa row. Lakini kuna nyingine inaitwa star words. Hii inatumika ku receive argument as dictionary. Yes, tutaona ndio una define. So naweza nikaja hapa nikasema tu div, naweza nikasema div, then nikasema kwa div labda nikasema sum of numbers, labda natafuta function yangu inaitwa ni sum of numbers, then nikasema nazipokea kwa mfumo wa row, then yes. Baada ya hapa nitakuja nitareturn labda sum ya nums. Yes. So nitakachokuja kukifanya hapa, hapa ndo namna ya kudeclare na kuandika na kupokea value kwa mfumo wa rows, yani zinakuja kwa mfumo wa rows. So kwa tukija hapa labda kwenye mfumo huo wa pili wa arguments tunasema labda tunasema show info. Yes, labda tunasema
tunasema kuwa unazipitisha hivi, then tunasema labda data. So hapa tukija tunaweza tukasema labda tunaweza tukatumia loop tukasema for key then unasema value then unasema in data then dot items. So fanya hivi then terminate, then utaprint f then print your key then comma, labda tuseme comma, tuseme var. Yes, so mi kitu ninachokupa hapa ni full basics za function. Kumbuka tumeanza kwenye simple, kwenye default parameters ambayo unaweka tu unapitisha labda single arguments then display. Lakini tukaenda ya pili ambayo ni keywords arguments, tukajifunza kuwa kwenye keywords arguments inachokifanya inapokea arguments au ina receive arguments without considering the order of that argument, yani random kabisa. Ninaweza nikaja nikaanza na child 2 then nikamaliza na child 1, lakini wakati nafanya arrangement nilianza na child 3. So tukaja tukaangalia aina nyingine ya arguments ambayo inaitwa args, ambayo ina receive arguments as a tuple. So inakuwa kwenye mfumo kama huu, then ukisha define hapa unapitisha hiyo variable hapo inaenda kuhold hizo data kwa mfumo wa arguments. Tena kuangalia return ni nini. So to move nasongea kienda kujifunza kitu kinaitwa hapa. Sasa tutoke hapa nje kidogo, ike return then tutajifunza hapa return statements. So return statements sio kuwa kwa mfano umeandika labda return 0, sio kuwa umeandika return 0 irudishe sifuri kwenye hiyo function. No, function imemalizika correct, rudisha kuwa error ni sifuri. So function return statement inamaanisha nini kwenye function? So a return statement let a function to send a value back to the caller. So caller ni nani? Caller ni ile ambayo unakwenda kufanya kitu kinaitwa tukisema ukifanya calling, lile jina la function ambalo umelitumia kuita ndio caller. So return it lets the function to send data back to caller. Yes. Kwa hiyo return statement inatumika kutuma data. Yes, kutuma data. Inatumika kutuma data back, nyuma, kwa yule mtu anaitwa caller. Caller ni nani? Tutaenda kumwangalia. So sasa fanya hivi, labda umedefine function ya multiplication. Then hapa hivi tukasema labda tuna multiply x to y. Yes, hizo ni variable. Then tukaja tukasema return nini, labda tukasema return x star y. Then kaja nikasema labda result equal to multi 2, then
nikamaliza. So result tunategemea itakuja kuwa ni 4. So tunaweza tukarun without printing. So tutaprint hapa, tutaprint then utaprint sort, tunaweza tukaprint huku juu. Yes, tunaweza baada ya hapa hivi print, then tuna print name. Okay, so ukaprint si hapa tu. Yes, ukaprint hapa, ukaprint result. So print result. So hapa ukija hapa sasa unaona result ni ngapi? Result ni 4. So ninaweza nikafanya hivi pia, naweza nikatengeneza tena function nyingine hapa chini. Sasa tuandike kwa muundo huu. Yes, tuandike kwa muundo huu. Tunajua kabisa kila function inakuwa na block yake. Sasa hapa ndo tunakwenda kuangalia how to use function efficiently. Kivipi unakuwa na block, kivipi unakuwa na reusability, kivipi unakuwa na maintainability. So tunachokifanya hapa, kuja hapa then tutasema hivi. Hapa pia nitapitisha function, nitapitisha variable nitaita result. Au niza nikasema hapa result. Result ni sawasawa na x star y, then nita return result def multiple x, then hapa just give a space, then hii itarudi hapa. Yes, so tuipe just space. So tumedefine function, tukasema hii function jina lake inaitwa multiplication. So tukasema tuna multiply x to y. So tukasema result itakuwa ni x times y. So tukija hapa tuna print, hapa print then utaprint nini? Tutaprint result. Tunaweza tukasema f, tukasema hapa the result of x times y is, then tukaipitisha hapa result, then tutakuwa tumemaliza. So tukija hapa tunatengeneza tena function nyingine, labda def, tunasema labda sub, hii ni kusubtract, then tunasema tuna subtract x y, then tunasema labda result ni sawasawa na nini? Tunasema sawasawa na x minus y, then tunakuja tunaprint, tunasema labda f, tunasema labda the result of x and y is, tunasema hii unapitisha result. So tukija hapa tuna return result.
give a space. Yes. So kwa hiyo return inafanya kazi gani? Tutakwenda kuona. Twende taratibu. Je, tena tutengeneze function labda ya mwisho. Tuseme def, tuseme labda sum, au tuseme tunaita labda tuseme labda sum, tuseme x, y, then tuseme to equal to x plus y, then print, tutasema print, tusema total x and y is, then utapitisha hapa total. So baada ya hapa tuta return total. Kwa tumemaliza. So huyu return anafanya kazi nini? Tumesema return ina send data back to caller. So tunakuja hapa tunakuja hapa, sawa? Tunakuja hapa tunazipitisha sasa hizo value, sawa? Tunakuja hapa, kwanza kabisa tunaanza na multi. Hii hapa, huyu ndio caller. Sasa huyu anahitaji value mbili, 2,2. Kuna nyingine inaitwa sub, naye anahitaji value mbili, 4,2. Kuna mwingine anaitwa sum, naye anahitaji value mbili, 2,2. So return ana send back data to caller. So caller ni ile wakati unakuja kufanya kitu kinaitwa function invocation, au wakati unaita function. So tukiprint hapa result, tunategemea kupata the result of x times y ni 4. The result of x and y, au tunaweza kusema labda okay, result of x and y is 2, maana yake tumedivide, and tukisema the total of x and y is equal to 4, maana yake jumla ya 2 jumlisha 2 ni 4, yani jumla ya 2 times 2 ni 4. So mpaka hapo tumemaliza. So hivi ndo namna ya kufanya kutumia function kwenye Python programming. So I hope video umeelewa. So usisahau subscribe, pia kubonyeza alama ya kengele ili